watu ambao wanaishi nje ya himaya yetu, nyinyi mwasema mimi ni nani? Kwa hivyo tukisema kanisa, watu wana picha tofauti tofauti. Wengine wanapata picha kwamba kanisa ni jengo lenye msalaba na madhabahu na waimbaji na waumini waliokaa. Kwao hilo ndio kanisa. Lakini kuna wale wanajua kanisa ni jengo. Kwa mfano, nikuulize, hivi ulipoaga asubuhi ulisema waenda wapi? Naam, ulisema waenda kanisani. Ulikuwa na picha gani kumwambia kwamba waenda kanisani? Sasa ulikuwa na picha ya jengo, si ndio? Kwa hivyo sasa tunataka tutoke kwenye picha na mawazo ya jamii kuhusu kanisa, tupate picha ya kanisa kwa neno la Mungu. Katika ule mjadala kuna mmoja aliyesema kile ambacho Yesu alikuwa anatafuta, anaitwa Petero. Akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Yesu akasema, Petero, mwili na nyama na damu havijakufunulia, bali ni Baba amekufunulia. Kwa hivyo anasema, kwa hivyo sasa, kwa sababu umejua mimi ni nani, nataka nikupatie hatua nyingine. Nalijenga kanisa. Nalijenga kanisa. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Kwamba Yesu haelezei kanisa kama jengo. Anaeleza kanisa kama ufunuo unaotoka kwa Baba kuhusu kusudi la Mungu alilolipanga kabla kuweka misingi ya dunia. Sema amen. Agano la Kale halitaji neno kanisa. Neno kanisa linaonekana tu kwa Agano Jipya, Mathayo ama kwa Injili. Mara mbili Yesu amelitaja. Akasema, unapoenda kutoa dhabihu na ukumbuke una jambo na ndugu yako, nenda umweleze. Sawa? Asipokubali, chukua mwingine mwende kwake. Asipokubali watu wawili, lieleze kanisa. Kwa hivyo hatuwezi eleza jengo. Tunaongea na mtu anayesikia, anayeweza kutoa ushauri wa mtu. Kwa hivyo kanisa si jengo. Picha ya jengo imetokana na mapokeo, sio ufunuo. Halo? Picha ya kanisa kama jengo imetokana na mapokeo na sio ufunuo, lakini kanisa lahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amekuja duniani kwa ajili ya kuleta injili ya wokovu. Lakini nataka niulize, kwa nini tunaokoka? Kwa nini tunatubu? Kwa nini tunasamehewa dhambi? Kwa nini? Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura 20 mstari
wa 28 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Kwa hivyo kanisa ni kundi, nafsi za watu ni kundi la Mungu ambalo Mungu alikusudia. Yesu anaposema najenga kanisa, anasema najenga kundi, najenga kusanyiko la watu wanaosamehewa, wanaokolewa, wanaotolewa gizani waje katika nuru. Lakini wanakuja kufanya nini? Hapa inaelezea, na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kwa hivyo Mungu anakuweka wewe mchungaji, ananiweka mimi mwalimu, anamweka mwinjilisti, anaweka mtume, anaweka nabii kwa kusudi ya kulitunza kundi ili liwe kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ualimu, uchungaji, uinjilisti, unabii, mtume si vyeo, ni vitendea kazi vya Mungu vya kujenga kanisa lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kwa hivyo jengo hatuwezi kulilisha, halinywi maji, halihitaji ubwabwa, halihitaji chapati. Jengo la Mungu, watu walio hai, kusanyiko lililo hai, lahitaji virutubisho vya kiroho ili limwakilishe Mungu duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiuliza watu wengi, mbona Kristo alikufa msalabani? Wanakuambia ili tusamehewe dhambi. Ni kweli, lakini sio hilo sio kusudi peke yake. Kuna zaidi ya kusamehewa dhambi. Anasema kwenye hili andiko, anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo kanisa, watu, kundi lilinunuliwa na Mungu kwa damu ambayo tumeishiriki sasa. Anasema hii ni damu ya agano. Inaashiria nini? Kwamba tumeshanunuliwa na Mungu tuwe kundi lake. Kwa hivyo kuokoka, kusamehewa dhambi, ina maana tumenunuliwa. Hatujasamehewa dhambi tu, bali tumenunuliwa kwa damu ya Mungu ili tumfanyie kile anachotaka kujenga kanisa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, kufa kwa Yesu msalabani, gharama aliyolipa haikuwa ya dhambi peke yake, ilikuwa kujenga kanisa analolitaja. Pale anapozungumza na wanafunzi wake, ni jambo lilikuwa halijatokea, lakini litatokea akisha sulubiwa, akisha kufa, akisha zikwa, akifufuka, kwa zaliwa kanisa. Kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste. Baada ya Yesu kufufuka, anawaambia msiondoke, subirini, mtapewa nguvu nanyi mtakuwa mashahidi. Sasa tujue kwamba tumenunuliwa kwa damu ili tuwe kanisa. Na mambo haya ya kanisa, Paulo alipata ufunuo. Alipewa ufunuo kama vile Kristo alivyojifunua kwa Petero.
Pia Kristo alijifunua kwa Paulo kwa mambo yanayohusu kanisa na Kristo. Ukitaka kuyasoma haya kwa undani, soma kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ni Paulo anaelezea Kristo ni nani. Naomba challenge kidogo, we mtoto wa Mungu. Leo hii ukikutana na mtu asiamini, ambao ndio wengi wametuzunguka, una maneno mangapi unaweza kumwelezea Kristo ni nani? Je, unamjua Kristo unayemwamini? Kiasi cha kwamba unaweza kumwelezea mtu akapata hukumu akasema naomba toba. Petero aliposimama baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema alieleza kwa undani habari za yule waliomsulubisha, habari za Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakachomwa mioyo yao, wakasema tufanye nini? Akasema tubuni. Lakini kwa nini leo injili haina uzito? Kwa sababu tumejua tu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi. Hiyo peke yake haitamfanya mtu kuhukumika. Anahitaji vitu vya ziada aelewe, limuingia akilini. Kumbe hivi ndio unasema, sasa nifanye nini? Kwa hivyo hili ni somo muhimu la kujua kanisa. Unapomwambia mtu karibu, wewe ni mmoja wa kanisa, wewe ni mmoja wa sehemu ya mwili wa Kristo, uwe unaelewa, ndio aone umuhimu wa kuto kukosa ushirika kama ilivyo desturi ya wengine. Katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, nasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hivyo damu ya Yesu imeleta ukombozi, lakini ukombozi sio mwisho. Ukombozi ni mwanzo wa kusudi la Mungu kujijengea kanisa. Kama watu wataokoka na wasiwe sehemu ya kanisa, wamepotea. Wanahitaji waokoke, waamini na wajengwe kuwa kanisa. Anasema hivi tena Paulo kwa Waefeso, barua ambayo anaeleza ufunuo wa kanisa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Wapendwa katika Bwana, wakati hatujamjua Kristo ni kama mawe yaliyo porini, hayamfaidi fundi wala mwenye kuhitaji kujenga, maana bado yako porini. Lakini ili yawe jengo lazima yatolewe porini, yachongwe, yawekwe kwenye jengo, ndio jengo lizaliwe. Kwa hivyo tulikuwa mbali wakati hatujaokoka. Sisi ni mawe yaliyo hai, tunatolewa porini, tunapotolewa mgodini ili tuchongwe kama mawe yaliyo hai, tumjengee Mungu kanisa ambalo ni mwili wake. Kwa hivyo hapa kanisani kuna fundi ambaye anajua jiwe hili lafaa pale mlangoni, jiwe hili lafaa pale kwa dirisha, jiwe hili lafaa hapa madhabahuni. Ndiye kazi ya mchungaji, ndiye mjenzi. Paulo anasema mimi nimekuwa mjenzi mwenye hekima
wa kumjengea Mungu kanisa, na awe makini yule atakayejenga juu ya msingi, maana hakuna msingi mwingine pasipo Kristo, jiwe kula pembeni. Umaarufu wa fundi ni uwezo wake wa kuweka sawa mawe ya pembeni. Kwa nini majengo yanaporomoka? Kwa sababu mafundi wanashindwa kuweka sawa jiwe la pembeni na lile la katikati. Napata nyumba imelala upande moja, akija mkaguzi anasema bomoa. Vivyo hivyo kujengwa kiroho, panahitaji mtume, panahitaji nabii, panahitaji mchungaji, panahitaji mwalimu, panahitaji mwinjilisti, ambao kazi yao ni kupanga mawe ya kiroho yawe jengo la kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima akili zetu, mawazo yetu yabadilike. Mungu atusaidie kwamba afungue macho yetu ya kiroho, tupate picha ya mbingu kuhusu kanisa, kwa sababu kanisa Amen. Umeshawahi kuomba Mungu akufungue macho uelewe mambo ya rohoni? Ni vizuri kuwa na ombi kama hilo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18 inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tunachohitaji wapendwa, siku hizi za mwisho, ni macho yetu yafunguliwe, tupate roho ya ufunuo, kwa sababu bila ufunuo tutaishia kwenye mapokeo, tutakosa picha, tutakosa kuelewa. Je, unaona? Yoeli anasema siku za mwisho atamwaga roho yake kwa wote wenye mwili, ili waone maono na wapate ndoto. Yaani ni uwezo wa kuelewa neno la Mungu kama vile Mungu alivyolisema na kulituma kwetu. Pasipo hivyo tunabaki vipofu, tunakuwa na picha ambazo sio za ufunuo, tunakuwa na picha za mapokeo. Mungu atusaidie sana. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Amen. Turudi hapo nyuma, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9. Sura ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi: mstari wa 9. Nakwambia Waefeso ni barua ya Paulo kuhusu ufunuo wa kanisa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi: akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na urathi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kwa hivyo kanisa lilikuwa ni siri, halikufunuliwa. Watu hawakuelewa. Yesu alipozosema najenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Tutazungumza habari za milango ya kuzimu. Ina maana gani? Milango ya kuzimu ni nini?
lakini kwa leo tunazungumza habari za kanisa. Anasema aliweka siri hii sawasawa na urathi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu na neema yake. Mstari wa 10 anasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atakavyovijumlisha vitu vyote katika Kristo, juu mbinguni, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Paulo anaelezea kwamba Mungu alikuwa na kusudi, Mungu alikuwa na mapenzi yake. Mapenzi yake yalikuwa ni ajitengenezee kanisa, ajijengee kanisa hapa duniani ambalo litamwakilisha yeye. Kanisa ni mwili wa Kristo duniani. Naomba tuseme wote, kanisa ni mwili wa Kristo duniani. Yaani Mungu anataka kuitembea dunia, kufikia mwisho wa dunia yote kwa kupitia kanisa. Kwa hivyo kama kanisa halipo, jengo haliwezi tembea. Jengo limetulia. Au labda tuliwekee gurudumu liweze kutembea, halitawezekana. Kwa hivyo sisi ndio tutakuwa na uwezo wa kutembea. Anasema enendeni duniani kote, mkafanye nini? Mkawabatize na kuwafundisha yale yote niliyowaambia. Tazama, nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni watu ambao wamefundishwa kuyashika yote, alafu wanaenda kufundisha wengine wakayashike pia. Kwa nini uinjilisti haufanyiki? Kwa nini Kristo anakawia kuja? Kwa sababu kanisa tumebaki kwenye majengo yetu. Kule nje watu wanangoja habari njema, sisi tunangoja waje kanisani tuwape habari njema. Tutafika kweli? Kwa hivyo tukielewa, tutajipanga upya kwamba kanisa la Kristo ni mwili ambao Kristo anategemea akatembee duniani kote. Tumefika Efeso 9 mstari wa 12. Anasema, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho wa yule wa ahadi, aliye mtakatifu. Amen. Amen. Kwa hivyo jana, nashukuru Mungu, kulikuwa na ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, tumefanywa kuwa viungo vinavyoshikana pamoja ndani ya mwili wa Kristo. Jiwe halifai lisiposhikamanishwa na jiwe lingine kwa njia ya seruji. Sasa Mungu anajengaje jengo la kiroho? Anakujaza wewe na Roho Mtakatifu, ananijaza mimi na Roho Mtakatifu, anajaza mwingine na Roho Mtakatifu, anatufanya tushikane pamoja, tuwe nyumba
ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufunuo wa kanisa ni nini? Ulikawia mpaka siku za Paulo, ndipo Mungu akafunua kwamba alikuwa na nini kwenye mawazo yake. Ni kwamba kanisa lake liwe ni watu walioshikamanishwa pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Petero anasema hivi katika waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kwa hivyo wewe na mimi ni mawe yaliyo hai. Kwa nini tuwe mawe yaliyo hai? Mmejengwa mwe nyumba ya kiroho. Kwa Kiswahili wametafsiri mwe nyumba ya roho, lakini kuna neno limesahaulika hapo. Ukisoma tafsiri zingine za Biblia kwamba tunajengwa tuwe nyumba ya kiroho. Si vibaya kuwa na nyumba ya mawe ya kawaida, ina sehemu yake. Kama vile tunavyoona katika Agano la Kale, Mungu alipomwambia Musa akamwambia ajenge hema ya kukutania. Kwa hivyo hapa tupo kwenye eneo la kukutania, si ndio? Tupo kwenye eneo la kukutania sisi kama kanisa. Anasema mmejengwa mwe nyumba ya kiroho, ukuhani mtakatifu. Ukuhani, kwamba tunapofanyika kanisa la Bwana tumekuwa makuhani. Ukuhani wa Agano Jipya lililothibitishwa na damu ya Yesu ni tofauti na Agano la Kale. Agano la Kale makuhani walikuwa ni Walawi tu. Kwa hivyo kama wewe si Mlawi hukuruhusiwa kuwa kuhani. Lakini Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema pazia ilipasuka. Mahali patakatifu pa patakatifu ambao leo tutapaita madhabahuni pakawa wazi kwa kila mtu. Tumefanyika ukuhani. Kanisa ni ukuhani wa Mungu. Ni ukuhani wa Melkizedeki, tofauti na ukuhani wa Haruni uliokuwa na taratibu nyingi. Yesu akaziondoa. Halo, Bwana asifiwe. Unanielewa ama umepotea? Kama unanielewa, inua mkono wako nione unanielewa. Kwa hivyo sasa kanisa ni ukuhani. Mungu amejizalia makuhani wa kutoka Tanzania, makuhani wa kutoka Uganda. Manake ilibidi tuwe Walawi ili wewe Elumbaeli uwe kuhani. Lakini Mungu akafanya Kristo aondoe kile kiambaza, aondoe ile pazia, ili watu wote wanaosamehewa dhambi, wanaookoka, wawe wa makuhani. Wa kufanya nini? Wa kumtolea Mungu dhabihu. Kila kuhani aliandaliwa kumtolea Mungu dhabihu. Sasa leo kwa sababu tuna mapokeo, samahani, bado napenda nivae gauni la Haruni, si ndio? Gauni la Haruni lilishapitwa na wakati. Sasa tupo kwenye gauni la Kristo. Sote tumemvaa Kristo ili tumtolee Mungu dhabihu. Dhabihu sio pesa peke yake. Biblia inasema sifa za vinywa vyetu ni dhabihu. Amen. Amen.
Amen. Waefeso, naomba tuseme wote, mtoe dhabihu za kiroho. Kwa hivyo kanisa ni ukuhani unaotoa dhabihu za kiroho, sio tena za mbuzi, sio tena za kondoo, sio tena za mahindi na mpunga. Hapana, ni dhabihu kwanza za kiroho, alafu za mwilini zinafuata. Sasa usipoelewa hivi utajichanganya. Kwa nini Wakristo wengi wanashindwa kuishi maisha matakatifu? Kwa sababu bado kwenye mapokeo kwamba kuhani peke yake ndio wa kuishi maisha takatifu, alafu anakuja Jumapili au Jumamosi, haijalishi ni siku gani, anapiga magoti akiomba toba, alafu anaambiwa nenda na usifanye tena dhambi. Anajisikia vizuri, lakini unatakiwa uishi maisha matakatifu, kwa sababu una dhabihu zako ambazo unamtolea Mungu zisizoonekana hapa kwenye jengo hili. Maisha yako kwenye biashara yako, maisha yako kwa familia yako ni dhabihu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa vile tumeunganishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, tumefanyika ukuhani, tumtolee Mungu. Sisi ni jengo la kiroho, sisi ni mwili wa kiroho wa Mungu, tuna dhabihu za kiroho. Mavazi yako ni dhabihu, fedha yako ni dhabihu, biashara yako ni dhabihu. Unamwakilisha Mungu kama kuhani. Ukuhani hauishii madhabahuni. Kwa nini nasema hivyo? Watu wengi tukivaa magauni yetu ibada ikisha tunayatoa, tukikutana pale mtihani, mambo, ukuhani haupo tena. Kwa nini tusiende nazo sokoni? Kwa sababu tumeona dhabihu zinaishia kwenye eneo, sivyo? Dhabihu ni kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umewahi kujiuliza kwenye wakati wa mabadiliko, Yohana Mbatizaji babake alikuwa ni kuhani, anavaa magwanda kama kuhani, anapeleka dhabihu kama kuhani, lakini mtoto wake Yohana ameacha jengo la babake, ameacha mapokeo, amevaa ngozi ya ngamia, ameenda jangwani, kwa sababu walikuwa hawajapata picha. Na Yesu amezaliwa, hakwenda kwenye hekalu awe kuhani, kwa sababu Biblia imetuambia kwa Ibrania yeye ni kuhani mkuu. Mbona hakwenda kujiunga na wale makuhani? Badala yake akafata Yohana, nibatize, kwa sababu ilifika wakati wa mabadiliko. Mungu anajengea kanisa jengo lake la kiroho lisilohitaji sanduku la agano. Kwa hivyo tukipata picha, hata tabia zetu zinabadilika. Kumbuka, unapouza dagaa wewe ni kuhani. Kumbuka, unapouza mboga wewe ni kuhani. Kumbuka, unapoenda shule wewe ni kuhani, haijalishi umri. Anasema tena Petero, dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Bwana kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama nimeweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayaharika. Kwa hivyo tumejengwa juu ya Kristo, tumejengwa juu ya Kristo, jiwe kuu la pembeni. Lazima tuwe na asili ya Kristo ndio tuweze kuunganishwa na lile jiwe. Ndio maana tunakula mkate. Kwa nini leo tumekula mkate? Yaani mwili wa Kristo umefanyika sehemu yetu,
tumekunywa damu yake, damu yake imefanyika damu yetu, tumepata asili ya kimbingu kama makuhani, Yesu akiwa kuhani mkuu. Hamna mtu katikati ya Yesu ambaye anapeleka dhabihu zetu. Ni sisi sote tujitahidi kupeleka dhabihu. Amen. Kazi yangu ni kukuandaa wewe, kugaua, kukukagua leo. Unatosha kutoa dhabihu? Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapoomba mchungaji, anapoomba mtume, anaomba Bwana, wale wote kesho tutaonana siku ya ibada, naomba uwaweke katika utakatifu, na ninapofika kama kuna yule amejinajisi, naomba Roho wako anidhihirishie. Kwa hivyo anakaa pale mlangoni, anaangalia kuhani wanavyoingia. Kazi ya shemasi ni kujua kiwango cha utayari wa kuhani anayeshiriki ibada na wengine. Kama hajaenea, anamweleza mzee wa kanisa kwamba leo kumeingia najisi, tunafanyaje? Mzee wa kanisa anaenda kwa mchungaji, leo kumeingia najisi, tunafanyaje? Wanakubaliana. Paulo anasema mtu kama huyo mtoeni katikati ya kundi, kwa maana anachafua. Dhambi yako wewe mtu mmoja inafanya kanisa nzima dhabihu zisikubalike, kwa sababu sisi tumefanywa tuwe watakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Kwa hivyo najitunza nisije nikawa chachu ya kuharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa hivyo anasema hivi, lenye heshima na kila amwaminie hata tayaharika, ya kwamba mimi kama nimeingia kwenye jengo takatifu na mimi ni sehemu ya jengo, siogopi chochote, sirogeki, sumu haiwezi niua, manake nimefanyika sehemu ya Kristo. Hakuna ugonjwa utakao nishambulia mimi, kwa sababu nimefanyika sehemu ya Kristo. Nimefichwa na Baba ndani ya Kristo. Kwa hivyo ukitaka kuniua, muue kwanza Kristo. Je, utaweza kumuua Kristo? Unaweza kumuua Mungu? Ndio maana anasema katika Israeli hakuna uchawi. Kwa nini tunaogopa uchawi? Kwa sababu bado tunaona hatujaingia ndani ya Kristo. Ubatizo wa maji ni kwamba umeingia ndani ya Kristo, umefufuka naye. Ubatizo na wa Roho Mtakatifu ni kwamba sasa umefanywa mwili mmoja na wengine, umefanyika mwili mmoja usiojua lugha wala kabila wala lugha wala rangi ya mwili, mmefanyika mwili mmoja. Anasema Petero, katika ndani ya Kristo hakuna mke wala mume, hakuna maskini wala tajiri. Nikuulize, ni sehemu gani ya mwili wako ambayo ni maskini? Hamna. Vyote vinaitwa mwili wako, vina hadhi sawa, hakuna kile kinazidi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumekuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu. Kanisa la Mungu ni taifa la Mungu takatifu, ni ambalo Mungu anatawala. Akisema watu wanasema ndio Baba, hakuna wa kusema kwa nini. Taifa linajulikana kwa uwezo wake wa kutii mamlaka.
Kama taifa limejaa waasi, silo taifa. Kwa hivyo kanisa ambalo Mungu amejenga ndani ya dunia iliyochafuka, anataka kudhihirisha kuna tofauti ya wanaotawaliwa na Mungu na wale wanaotawaliwa na Ibilisi. Wanaotawaliwa na Mungu wanamwogopa Mungu, wanamheshimu Mungu, wanamtii Mungu, wanaishi maisha yanayoambatana na toba. Kwa hivyo huwezi wapata wakichanganyikana kufanya vitu vya mataifa, kwa sababu mataifa ni watu wasiokuwa takatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema aliyeiba asiibe tena, aliyeua asiue tena, aliyesema uongo aseme kweli na jirani yake. Kwa sababu gani? Katika taifa hili sheria zetu, katiba yetu inatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina uraia wa nchi 2 ama zaidi, lakini uraia wangu wa kwanza ni uraia wa mbinguni. Hizi zingine zote zinaweza haribika, lakini sitajitambulisha na uraia wangu wa kuharibika. Najitambulisha na uraia usioharibika, usiobadilika, kwa sababu naye mfalme anayezidi wafalme wote, ninaye Mungu anayewazidi miungu yote, ninaye Bwana anayezidi mabwana wote. Kwa hivyo kwanza nanyenyekea kwake na mtazama kwake, mengine tunaweza jadili. Haleluya. Sasa wewe ni raia wa wapi? Unajivunia uraia gani? Mimi najivunia, ninatangaza kwa CV yangu nikiomba kazi, kipengele cha kwanza, mimi ni balozi wa Mungu. Kujiunga na wewe, umejiunga na mbingu. Kunikataa mimi, umemkataa Mungu. Haya, nipe kazi. Lakini wengine tunaogopa dini, tunahitaja kule mwisho, ni mimi wako katika Bwana. Ilitakikana iwe juu pale. Wewe ni wa Bwana, umeshanunuliwa kwa damu, wewe ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Ukitembea ni Kristo anayetembea, maana anakaa ndani yako. Ukiongea ni yeye anaongea. Haleluya. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Sawa. Kwa hivyo mimi kama balozi, sera zangu ni za kimbingu. Sina sera za taifa langu ya kuzaliwa, nina sera za mbinguni. Hizi zingine ni za kujadili. Paulo alikuwa Myahudi wa Wayahudi, Mfarisayo wa Mafarisayo, anatoka kabila ya Benjamini, lakini anasema hiyo ni kimwili tu. Zaidi ya hapo, mimi ni mtumishi wa Kristo asiyeitwa na mwanadamu, aliyeitwa na Mungu peke yake, kuleta habari njema kwenu ninyi mataifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu ya kutojitambua, tumepoteza uraia wetu wa kimbingu, tumemezwa na uraia wa duniani. Tubadilike, kwa sababu sisi ni kanisa la mwakilisha Mungu, kanisa la mwakilisha Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa Mungu ameweka wazi kwamba kanisa ni mwili wake aliyoununua na damu yake mwenyewe. Waefeso sura ya 2
Tuangalie sura ya pili. Sura ya pili. Waefeso Haleluya. Waefeso sura ya pili mstari wa 22 inasema, tuanzie mstari wa 20. Waefeso sura ya pili mstari wa 20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Jivunia kanisa ambalo ameliita makazi yake. Anataka ishi ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako, aumbike ili ukamilike, ufike kimo na utimilifu wake. Yaani watu wakiniona wasinione mimi, lakini wamuone Kristo. Bwana asifiwe. Je, Kristo anaonekana ndani yako? Je, Kristo anaonekana ndani yangu? Pastor, muda wangu ukisha, naomba niambie, kwa sababu naweza mimi nafundisha masaa 8 bila kusimama, siku 31, miezi 12, kwa miaka 3.5 bila kusimama, kwa sababu ratiba ya Mungu inahitaji nidhamu ya kufundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu bado tunaenda pale, ndio nimekuja siku nyingine ambayo yataleta mabadiliko ya kiroho kama maisha yetu. Tunahitaji muda wa kutosha kusemezana katika Bwana. Maana najua sasa una maswali. Tutaulizanaje maswali? Mimi kama mwalimu napenda maswali, lakini tunahitaji muda wa utulivu. Kwa hivyo tuombe. Yaani nawe akuli mafundisho 6-7 ndani ya wiki 2, kama tutakuwa na masaa 4 kila siku, tunaweza tukapata muda mzuri wa kumjua Bwana. Amen. Amen. Sawa sawa. Kwa hivyo leo nimekupa vionjo ili nikuandae kwa wakati unaokuja, tuwe na muda wa kutosha kujifundisha. Naomba siku hiyo awe hapa mke wangu na watoto wangu, manake nimewafundisha wao, sasa ni walimu. Amen. Ningependa na wewe uwe mwalimu. Ningependa tulete mapinduzi ndani ya eneo hili, watu wamjue Mungu, watu wamjue Kristo, watu wajue kanisa. Kanisa ni ufunuo wa Kristo. Huwezi mjua Kristo kama hujui kanisa. Huwezi mjua Mungu kama humjui Kristo. Anasema huwezi kwenda kwa Baba pasipo yeye, kwa maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na siri ya kumjua Kristo ni kupata ufunuo wa kanisa. Ukijua kanisa umemjua Kristo, maana yeye ndiye kichwa cha kanisa, sisi ni mwili. Sasa mwili hauwezi jieleza bila kichwa. Mwili hauwezi jieleza bila mikono, bila miguu, bila uti wa mgongo,
bila tumbo mwili hauwezi jieleza. Ndio maana kama sina mguu mmoja hawaniiti tena nyambu, wanasema nyambu kiguru. Lakini nikiwa nimekamilika wanasema yule nyambu. Naweza nikajieleza kwa hali zote. Kwa hivyo naomba Mungu atupe nafasi tuweze kuzama katika kumjua kanisa ili tumjue Kristo. Amen. Amen. Kristo ndiye mwokozi wa mwili, ndio mwokozi wa kanisa. Kama vile baba, mume wa nyumba ameitwa mwokozi wa mwili. Kwa hivyo nataka niishie pale katika somo hili la kanisa. Na kanisa limepewa funguo ya kufunga vitu duniani vikafungwa mbinguni. Amepewa funguo za kufungua vitu vinavyohusu watakatifu duniani na vikafunguliwa mbinguni. Mamlaka ya kushinda kuzimu yapo ndani ya kanisa, sio kwa mtu mmoja binafsi. Kanisa likisimama, kuzimu inatetemeka. Kanisa likiwa halijashikana, kuzimu inapata nafasi. Tutamani kubeba mamlaka yale. Naomba tumuombe Mungu. Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetupendelea, uliyetupenda kabla hatujakupenda, ukatuchagua kabla hujaweka misingi ya dunia nzima, kwamba tufanyike watakatifu, tukujengee nyumba ya kiroho. Umetufanya kuwa sehemu ya mwili wako hapa Lindi. Tunakuomba mchana wa leo, tuunganishe kila kiungo kikawe kimoja na kingine. Kusiwe tena mafarakano kati ya mmoja na mwingine, wala pasiwe mwingine wa kukaa nafasi ya mwingine, maana katika mwili wako kuna nidhamu na utaratibu. Tunaomba uachie roho ya umoja. Ponya majeraha ambayo yamejitokeza kwa kutokuelewa kwetu na kwa kutokufahamu kwetu. Tunaomba Bwana ukafungue macho yetu ya kiroho, tumiminie roho ya hekima na maono, tupate kujua kanisa lako na kusudi lako la kutuweka ndani ya kanisa. Mchana wa leo ninaenda kinyume na maradhi na magonjwa na mashambulizi ya Ibilisi dhidi ya viungo vya Kristo ndani ya kanisa lake. Naziharibu na kuzisambaratisha njama zake za kuzimu. Tunafunga milango ya kuzimu dhidi ya kanisa lako. Tunaomba utupe ujasiri wa kuleta ukombozi katika eneo hili ambalo umetuweka kwa utukufu wa jina lako. Tunafunga vinywa na elimu zinazoinuka kinyume na elimu ya Kristo. Tunaomba Baba, nuru yako ikaangaze, giza likatoweke, ujitukuze kwa maisha ya kila mmoja. Asante Mungu ishie milele. Tunakutukuza na tunakubariki. Tunafunika kila mmoja na damu takatifu ya Yesu. Asante kwa maana umetukomboa na kutununua. Sasa sisi ni wako. Pokea sifa na utukufu. Naomba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tuseme amen. Amen. Asante sana. Hebu ongeza makofi.
Mungu ni mwema. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada nzuri. Nikiwa ninatafakari neno lilokuwa likiendelea hapo, Mungu alinichukua kwenye mfano mmoja. Nilikuwa nikiongea na makamu askofu wetu mkuu Dr. Magnus Mwiche. Wakati tunaongea, akaongea kitu kimoja kizuri sana, nikakipenda. Tukiwa tunafurahi tu, akaniambia, unajua kuna siku mkono, miguu, mdomo na macho vilikaa kikao, vikasema haiwezekani, sisi wengine tunahangaika alafu anayefaidika ni tumbo. Tumbo tu yeye. Mkono unahangaika kwa ajili ya tumbo, mdomo unahangaika kutafuna kula kwa ajili ya tumbo, miguu inakwenda kwa ajili ya tumbo. Kwa hiyo vikakubaliana, kuanzia leo hatufanyi kazi ya tumbo tena. Tumbo akasema, jamani, mimi silagi kwa ajili yangu na kudaga kwa ajili yenu, mbona mnafanya hivyo? Akasema, hakuna, tumechoka. Kwa nini wewe kila siku wewe, tumechoka. Mzee Mwiche wewe ananielezea, tunapiga tu story, tunafurahi. Akafika mahala wale jamaa wakaanzisha mgomo kabisa. Mkono akagoma, mdomo ukagoma, macho yakafumba, miguu ikajikunja, na mikono naye akasema ataki. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, macho ni kama yakaa kitaka kufumbua yanashindwa. Mguu ukitaka kuinuka wanasema unashindwa. Mkono na wenyewe ukitaka unashindwa. Ikafika mahala vyote vikashindwa. Tumbo akarudi akasema hivi, jamani, nilishawaambia mimi huwa siri kwa ajili yangu na kula kwa ajili yenu. Tena baba anafanya hivyo, baba watu, mzee Mwiche, kwa ajili yenu. Sasa ili mpate nguvu, muweze kuwa na nguvu, nileteni tu, hamna shida. Tumbo hilo. Basi wakaona hebu tujaribu. Basi miguu ikakubali, macho yakakubali, mdomo ukakubali, na mikono ikafanyaje? Ikakubali. Walipoanza kula wakajikuta macho yanafumbuka, yanapata nguvu, mikono inapata nguvu, miguu inapata nguvu. Wakapata akili, wakasema kumbe tukifanya hivi sio kwa ajili ya tumbo, ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wapendwa, huo ndio ushirika wa mwili wa Kristo. Unapotumika wewe, sio kumfaidisha mwingine, unajifaidisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Unapokuja tunaomba hapa, haumfaidishi mwingine, unafaidika wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa tutafika mahala tutanyong'onyea, tutakosa nguvu, kwa sababu tumbo litakuwa halina kitu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kweli tusiende mbali, lakini baba, tunafurahi. Tunafurahi. Hebu ongeza makofi. Nilikuwa ninazungumza naye, ilikuwa aje mwezi wa 12 nadhani. Yes, mwezi wa 12 tulikuwa tuna semina naye, lakini kanisa letu wengi ni watu wa kusafiri siku za likizo za miezi ya 12. Kaona idadi ni ndogo sana ya watu na mahudhurio, kaona hatutafurahia. Kwa hiyo tutapanga semina, tumehakikisha na nimeshaongea naye, tutaangalia ile miezi ambayo tunapatikana kwa wingi ili tuje tujifunze wiki nzima. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Si mnatamani wapendwa, simpige makofi. Amen. Basi siku ya jana tulikuwa na ubatizo jana. Ubatizo mzuri kabisa. Nitumie dakika tu hizi 5 kumaliza jambo hili. Wapendwa, tumshangilie Mungu kwa ubatizo uliofanyika jana. Tumemwona Roho wa Mungu jana akishukia watu kwenye maji. Mwinjilisti alikuwa ananiambia, yani kwenye maji humo tu, yani watu wanachakaa humo. Bwana Yesu na asifiwe.
Kwa hiyo jana tumekuwa na ubatizo mzuri, takribani watu 10 jana wamebatizwa pale kwenye maji mengi pale baharini, na wakabatizwa na Roho hapo hapo. Na wengine nilikuwa na Waswahili wanasema nilikuwa nawachukulia poa, kumbe wana nguvu akijaa Roho. Tumeyumbishwa na jamaa yangu huyu, tutaka kudondoka kwenye maji mle, tukasema ehe, lakini tumemwona Mungu akijaza watu. Sasa ninatamani sana siku ya leo tuwapatie vyeti watu tuliokuwa nao jana waliotimiza haki, vyeti vyetu vya Tanzania Assemblies of God, kanisa la Hebroni hapa Lindi mjini. Kwa hiyo nitakapokuwa na kuita, wakati unapigiwa makofi ya kutosha, unakuja unachukua cheti chako, alafu unasimama hapa, na mwisho tutamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Amina. Basi wa kwanza ni Joyce Vincent Mnonduma. Makofi wapendwa, makofi ya kutosha. Ongeza tu makofi ya kutosha kwa sababu ya Joyce. Tuangalie picha hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Amen. Kaa hapo. Ninapomwangalia Mama Baraka, ninamuona Mungu wapendwa. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Sema amina. Wa pili ni Esther Isdori Kiando. Piga makofi ya kutosha. Haleluya. Baba wasahili, Baba wasahili. Amen. Na watatu ni Neema Bakari Rashid. Ongeza tu makofi ya kutosha. Tafakari makuu yako Bwana na kuimbia. Wa nne ni Uzia Kapesa Lemon. Ongeza tu makofi. Ongeza makofi. Mungu akubariki sana. Neema amefika. Neema Kanengo yuko kazini Kozam. Mwingine ni James Thomas Zakaria. Thomas Zakaria huyo. Msukuma aliyeokoka. Piga makofi kwa Yesu tena. Amen. Aha. Nina Msukuma mwingine hapa Wanyamagana. Enoch Kastori Jeremiah. Piga makofi za kutosha. Amen, amen. Amen. Na mwingine hapa ninaye mtoto wa Temeke huyu Brian Michael. Brian kimbilia hapo. Brian. Tunaye mwingine Mariam Fulgence Saili. Mariam hajafika leo. Tunaye Veronica Bilali Michael. Piga makofi kwa Yesu wapendwa. Ongeza makofi ya kutosha. Tunavyo vyeti viwili hapa. Mariam nadhani Mama Lomuja anauguliwa na mtoto, kwa hiyo ameshindwa kufika leo. Walinipa taarifa. Na Neema yuko zamu kazini. Lakini na tulibatiza hapa mtoto. Tulimbatiza hapa, sio kwenye lile jopo la pamoja.
Yeye alizaliwa baadaye, kaja tukambatiza hapa, na picha yake nikimwangalia hapa, yani mtoto amenenepa huyu, ana mashavu kweli kweli. Yesu anamtunza katika jina la Yesu. Basi mtoto huyu ni mjukuu pia wa mzee wetu wa kanisa au wazee wetu wa kanisa, familia ya Mgite, ni anaitwa Godwin Prosper Mgite, na mtoto mwenyewe baba yake anaitwa Prosper Calistus Mgite na Winnie Moiso Michael wa kutokea pale Mtwara, lakini mtoto alipata nafasi ya kuwekwa wakfu